How long have we been friends? The first birthday after mama may pass. Hello MK Nation, hope you all doing good because a girl over here niko salama kama tuko salama kama kei kama dawa. And if you're stopping here for the first time, my good name is Mariana Katana and feel welcome because we love visitors. And speaking of visitors, as you can see, I'm not alone. I have your pretty mummies over here. Chani, I'd introduce. Pretty mummies. Hi guys, I'm Wambo Ashley. I'm a content creator. I'm a mom. And yeah, najua wengi wananijua. Obvious, kila mtu. 99%. So guys, today I have a very interesting game. Today we are going to test. Kama kuna mtu anasikizanga vitu vizuri ama nikulalisha tu. So we are doing a friendship tag. How well do we know each other? And nikikuuliza swali pia mimi naweza taka nijibu ndio tuone. Maybe naweza kuuliza kitu na mimi sijui kuhusu. So nianze. Ndio mwenye channel. Endea maziwa fiche nyingi. So the first question is, what was the first impression you had about me? First impression that you meet. Hiyo swali ni mimi nafaa kujibu ama ni wewe? Nitajibu. First impression ulikuwa nayo yangu na mimi pia nitajibu. Kai, ile siku tulimita kwanza, hebu anza kujibu. Oh, so my first impression, the first date we met, where? Guys, mshaona msichana mrembo. Kwendo. Ushikuwa akiwa lali. Uliona nikiwa mrembo. Ulikuwa mrembo. Kwa sote tulikuwa, gari, wewe ni karembo. Guys. Mimi unajua ni mimi nilikuwa na kuonanga kwa picha, so nilikuwa naonanga bado nikiwa mrembo kwa picha. Hmm. Eh, lakini hapa leo siku ulikuwa umeamua leo ni leo. Una make statement. Sizikaonanga mimi nilikuwa nimepaka. Ah, hapana. Wewe uitikianga ndio nitakwambia kitu unashindwa kusema sini. Hmm. Walai. Sasa mimi ni gani? Mimi siwezi sema urembo. Mimi nilikuwa naona kwa mrembo hata kwa. Mimi naweza sema ni weupe. Miami ati weupe kwani wewe si uko weupe ndio unakaa kwa picha. Maybe useme si sote ni weupe lakini maybe yangu ni maybe on the yellow side. So tunaongelea sasa hiyo impression like vile nilikuwa nakuona kwa picha si vile ulikuwa in real person. In real? Eh. You are more brown. This girl. I think ni iPhone 2 imekosa. Ulikuwa na iPhone. Wataona real color yako. Uko na upe ingine enye ina pop. Mm-hmm. Enye ukisimama, uko! Kila mtu anakuona. Mm-hmm. Okay. Wow. The second question. Ni mimi. Mm-hmm. So, nakuuliza swali. Wajo nimesikia hako ni kama si swali. My birthday. Nimeanza na raisi. Iyo tu. 29th December. Guy, unajua? Ujasahau. Na niko na swali kaa hiyo. So pia mimi niambie my birthday and where I was born. Yangu useme where. Baba, where? Ulizaliwa Nyeri. Nyeri wapi? Nyeri ni kwa. Ulizaliwa Nyeri? Yeye ndo umegesa. Wewe bora tu nimejua. Umegesa. Ah, si najua kwa Nyeri town. Najua kwa Nyeri. Bado ulizaliwa huko? Wewe sema Nyeri wapi? Kwenye ni Nyeri wapi? Aki ulisoma. But imagine wewe umeenda ka research. Najua kwenu ni Nyeri. Sawa. Ka? Sijui ni gani Jenia. Ni karatina. Mm. Kai na nilikuwa nataka kusema karatina. Alafu date basi. Wa? Mara si yale. Date hapa. Sijui yale. Last year sikujipo. Kwa nini? Huko post. Ilikuwa the first birthday after mama amepass. Kai huko jipost. Imagine ile note after kama usipojipost hakuna mtu anakuheshimu mtu hata watu wajuangi sasa unaona divisit lakini si tuli meet on my birthday guys so ilikuwa lini Jesus
yangu inajulikananga juu kifanya yangu birthday ndio inawanga siku ya kuisha mwaka. Ah, sema guess basi which month? Tani guess. Adi month. August. Kai. June. Gum. July. Hizo guess zote. March. Hehe. April. Tani, Miami twende. Twende. Mana kama ujipost vya birthday yako, una expect to do aje? October. October. Date 2. Miami WhatsApp. So unaona shida ni wewe kukosa kujipost. Unafanya tusahau. Aya basi. Unajua tuwezi ishi tukikuuliza. Bado nini bado? So, how long have we have? Wewe ni unauliza zote. Aso ndo umeniuliza. Gani? Ya birthday na mimi nikaji ukangafundu jibu yangu. How long have we been friends? Kutoka kutoka na account. Kutoka 2019. Hizo ni how many years? Mimi sijui. 2020, 2023, 2024. Mhm. Since 6 years. Si hata nilikuwa nimekuambia mchana. Yaani kweli. Shika mama. Mhm. My high school yenye nilienda. Ah, please, Nembu Girls. Ati Nembu Girls. Mimi Nembu Girls. Oh, kai wacha ni guess. Ni Nembu. Si Nembu. Najua uniform ya brown checked. Ya brown checked. Ya brown ama green. Green. Ni green si brown, lakini Nembu. Ni Nembu. Wetu ndo Nembu. Haitwi Nembu. Inaitwa? Inaitwa? Si ujibu, si swali ni yako. Si Nembu. Kwetu ndo Nembu. Si kai najua hiyo shule. Ni Nembu wewe kwenda huko. Si Nembu. Ni gani? Siwezi kuambia si Nembu nikijua. Ni gani? Imeanza na Q. Kai sijui. Q. Sijui. Hebu sema. Queen of Peace. Hey, you are the singing jua. Kwenda huko si ni Nembu kwenda. Oh. Niko na Queen of Peace. Ni Nembu nilikuwa najua. Queen of Peace Nembu guys. Si bora ni Nembu. Aha, yangu ilikuwa gani high school? Nini? Saint. Usianze na Saint tunachoma. Hey, it's Saint. Wala high school yako najua. Mm-hmm. Labda tu nilikuwa nimesahau. Mhm. Precious blood. Mhm. Gani? Hiyo. Kuna nne. Ah, si bora unajua. Kuna nne sema mbona. Ya Moranga. Ya wapi? Ah, wewe mariana. Una guess hadi. Una guess. Ya. Kiambu, Kiambu. Kagwe. Bora nimejua. Okay. So what course did I do? Hey, chat. Na? Na nikuulize. Oh, no. Si HR. Kai ulikuwa unafanya ulikuwa shule kufanya nini? Ni kitu adiko kwa line yenye unafanyanga. Kwa line gani? Kwa hii kitu unafanya marketing something si ni hiyo marketing ile inaitwa tumalizie juu mimi nakupea hii brand marketing marketing ni pesa sani gani marketing management hapo nita wote sales and marketing kai wala na ulikuwa unafanya beauty and something unajua eh si ndio eh you see friends and your nimejaribu mimi nilikuwa na ni vile aki tumekawia kukacha hizo mavitu za kitambo tuli move on na maisha. Aha, uliza my favorite color green. Gani? Si green wewe mimi sipendi kuna ka green kana kama kameshika vizuri. Hebu iseme green hii kitu ni green na si favorite jungle color. Green wewe kuna ka green kana kwanga hapo mimi sijui si lumina ne si lumina wewe sema ni gani sasa mimi sijui hizo shida emerald emerald green yangu wewe si yezi kwa white na black juu white kina black kila mtu anapenda ndio nilikuwa anataka ulikuwa anataka niseme white ndio ni white una favorite kama nyingine hizo ni neutral kila mtu anapenda maybe I sina unafaa kwa la favorite na depend maybe kwa nyumba hivi kwa mang ina depend sina. What are my full names? Zote. Wewe una jina ya nini? Una jina ya
tatu. Wewe sema my full name. Mimi sijui kama niko na tatu ama sina. Si ni Mary Mariana Katana. Jina ziko kwa ID. Mariana Katana, huko hizo mbili. Kwani unaitwa? Si unaitwa kwa ID. Mary. Mary Mariana. Eliza. My current weight. Hiyo tu surely. Hizo ndo maswali unaniandikia maswali mboga. Imagine. 55. Kai. Unajua aje? For real. Niko ni 54, 55. Hey, share ni baiwe soda. Wewe uje niambie. Baiwe uko 60. Ujui? Kuna kaa 60 something. Wewe ama 58. Ndiyo? Umefika 60. Itapima. Lakini ya sitakangi kufika 60. Kufika 60. Hey, mimi ni manyema tu. Okay. What's the most annoying thing about me? You. Nianze ama nianze nikwambie about you? Hebu niambie nikifikiri yanga. Hata yangu sijui. Wambo. Hata yangu sijui. Niambie kitu moja. Utamtext January, ata reply March. Kai. Mariana, na uko online. Acha nikwambie hiyo shida ya influencers. Messages ni mingi. Lakini ni hiyo tabia yako. Eh? Hiyo ni tabia yako. Zako mimi reply haraka. Ah. Maybe ni yes, utapanga meetups lakini ku reply guy. Na mbona usini call Mariana? Si unani call. Aki messages na wanga mimi DM na pop TikTok sijui wapi my emails. Client ando huwa nakuitisha nini reports. Hey. Yeah, yako mia hiyo hata mimi siko anajua. So hiyo hata ni umeniambia. Wa yako. Most annoying. Hiyo kunyamaza. Mariana anashinanga amenyamaza. Ni hadi umuongeleshe. Ah, ameweza jitetea. Mimi unaanga nikaa nasumbua mtu. Ah, we. Ni kama nakuwa kwa space yako. Sasa unajua naweza shinda hapo useme si kikisichana kinataka. Huyu by the way kama we ni msee wa kuongea sana huwa atakuboo. Aongeangi ni hadi uanze story. Na mkimaliza muendelee kunyamaza. Ai, sio ndo kitu annoying yako. As in, maybe ni jut, maybe tulikuwa friends afu tukaanza pathways. Ndio sasa tunaanza. Ai hapa maana ni uongeangi. Hata leo place huko kunaongea. Ni hadi uongea. Ni just sijui watu. Yes, unakwanga na sai but ukisha nikishazoea mtu akishaanzisha topic. Hiyo ni annoying unakuwa change. Wapo sana nit. Natoa stories. Si stories, imagine ku catch up tu. Inafaa ina flow. Nitajaribu. So what was my My shoe size. Mimi nakula simple ndo kwa hizo maswali napata A. 37. Umeshindwa kupima viatu zangu leo. 37. Utapataje kujua? Imagine 37 yangu. 38, 39. So what was my preferred career choice? Na yule kwa ndanga fire. Ulikuwa atanga journalist. Ulikuwa kufanya journalism. Ni kweli? Oh, una guess za kwa lakini mtangu mimi naona una guess. Juu, unapenda mambo na nini sana? Mambo na YouTube, nini? Hiyo inakukaa tu. Mimi ni guess yako. Ulikuwa nini mbona ukufanya? Wewe shule yenye nilito ni ilikuwa inafanya nikae home before niingie. Oh, mimi sina wewe, mimi niko nataka tu. Kwa nini? Ya hostess. Kukua yes, but ndio. Lakini mama urembo, anything to do na urembo, count to ambo. Mimi sina ingine. Acha basi nitakuuliza hizi. My dream destination. Mimi nataka kwenda Maldives. Ndio nataka kwenda pia. Dubai. Hizo zote Paris. Maldives. Si ndio? Yangu. Kenga bi nimefahamu. Yangu ni Thailand. Kani sijui. Pia Maldives tu. Ama Maldives. Nonanga Dubai imeendwa sana. Maldives, Santorini. Santorini, eh. Kuna kanga vizuri. So, what personality trait do you love most about me?
But Maria nikwambie unajua hizo maswali zako si hiyo title umesema. Ni hiyo. Ni hiyo. Si hiyo. Hiyo tu ni kama unani question tu. Mm. Lakini si ni how well. Lakini ni maswali tu okay. Mhm. Ati hebu uliza tena. What personality trait do you love most about me? Venye unakuanga mreal. Aje? Uko mreal, like life yako iko tu real, udanganyangi mtu. Mm. Ama kuonyesha mtu sijue ni katajiri fulani. No. Siko baya lakini nasema ukweli. Mm. Hiyo tu kukua mreal. Unaonyesha okay. Kila mtu. Like hata ukiimita au mabishi wangu, unaonyesha like unaonyesha yani vile hata uko nafanya hizo video TikTok, unawaambia ukweli ni. Oh, yeah. Okay. So utasoma hapo mbashaka kama mbili niendea. So mimi yako ni sijui kai ni personality trait ama ni sijui nitaje, lakini mimi napenda vile unaaminianga kwamba unaaminia mabeshte wako. As in nika unawa push to become better, utaniambia aya ufai kuwa hivi. Ufai kuamini hivi, utakuwa hivi. As in nika una push beshte yako, unamuonyesha unaweza kuwa better. Kama wewe unajana nikikwambia you are the next big thing. Afu si wale mabeshte wa roho mbaya utaki akupite. As in utaki beshte yako akupite. Sama nipita watu, niko na watu. Okay, so swali lingine ni how do I love spending my free time? You creating content, hanging out, your free time, dancing, cooking. Ai kwa unapenda kuongea na kuongea juu unafanya free time si kukaa kwa simu, social media. Si ni kama hiyo creating content. Sawa basi. Mi ya good boy. Kaya konta sema ni. Good boy. Yoko. Mamwa, tunona boys wa nini. My free time. Mi think you love spending. Mi nikisema kwa simu. Mi kwa simu na kwanga 24/7. So free time yangu hata nienye situmi simu. Eh si ni kwamba kusema unafaa free time yako ni unapenda tu kukaa peke yako. Ni kweli kama na kimi. Mimi napenda kukaa peke yangu nikiwa na stress. Nikiwa tu na stress. Napenda kukaa peke yangu. So how do you love spending your free time? Kukaa na rooms. Mama. Mimi ni sawa tu napenda kwenda nje. Like tu kutembea. Oh. Mhm. Kuna swali lingine? Sina labda mami, give me my phone, I show you something. Give me. I give you yum yum. Give me, give you yum yum. Give me, give you yum yum. Rombo. You take tam tam. Enda ukalala papa. Ikikripo na swali lingine moja. Check. Hizo video imekuwa many minutes. 18. Sasa. Check mama. Miami, mbona unakasirika sasa? Kweli? Unakasirika. Imagine hizo tosha. Hizo uko na swali lingine utuulize ya ku wind up. Mhm. Uko na swali utuulize ya ku wind up. Sasa mnafahamu. Ama ni wind up tu, si? Acha niulize. Okay, tanda na gani? Eni tu. Penye mneza taka, like, kuset dream homes zinyo. Kama dream like home. City, city life. Ama ushago. Ushago life. Mimi si ta ushago, mimi si zita kufanya. Sikai. Tena mwa. Ni city girls. Aje ushago inajirudianga. Kesho uamke uoshe vyombo. Sijui fanya nini. Afu naona inakulimi tadiki akili. Huwezi fanya kitu. Labda uende kwa shamba ukalime. Yeah, alafu wengine.
kwa rafiki yenu nini nakuanga imewabond sana isipokuwa watoto. Hata si watoto wakwawa. Watoto walikuja after. Like. Sasa hata ni ngumu usikie tukisema tukiplan. Ati by the way si Miami umleta wa meet na rooms. Wacheze. Anyhow. Niko nao marafiki wenye tunaambiana hizo stories za watoto. But Mariana today ameanza stories za watoto. Nikuambia tu wake ni wakubwa. I think ni penye tu tumetoka. Tumetoka sana tu like. Before Adi niingie mambo ya content creation, hata ndo aliingia mbele yangu. Mimi siku moja tutafanyia watu, nitakwambia behind the camera. Sawa? Sawa. So guys, I think that's it for now. As you have seen, mimi ndio niko na A, wamba ko na A minus. Tuko same. Tuko same. Wamba na guess. Mimi, uzuri na guess correct. Guesswork. So I hope you enjoyed the video. If you did, please don't forget to leave a like and a comment. Until next time. Bye-bye.